Omera sasa wewe pia hii soda kidogo ya 2 DP unachafulia mtu glass. Unaharibia nayo mtu mtu ya hii nini cafe ya hii. Soda kidogo gani? Kama ni soda kidogo gani hapa? Sasa hii soda hii ya 30 bob. Sasa hata sina mtu mtaenda hii soda. Kwa na huruma. Kwa na huruma. Ni usubuhi, ni usubuhi na yeye msichana ni mdogo. Bwana, soda hii soda ni nini? Soda ni mtaa hapa. I was going to go to the house. I'm going to go to the house. Mm.